abantu baito bonsi mbuya moraye. Tusalimiane hewani. Asanteni sana. Rais wa Jamhuri, Rais wa Tano wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mama Ida, viongozi wenzangu, nasema hamjambo. Your Excellency, nachukua nafasi kukushukuru. Leo ni mara yako ya pili kuja Kuria na kuja kuongea na viongozi wa Kuria, sio kama wale viongozi wengine ambao wanakuja wanatangatanga hapa na pale. I really salute you, Your Excellency, for this. Number two, Your Excellency, kwa jina naitwa Mwita Nyangi. And today I want to confess, Your Excellency have been your problem in Kuria, politically. Mimi ndo nimekuwa shida yako hapa Kuria. 2013, as much as Your Excellency tulianzana na wewe wakati wachungwa na ndizi 205, nikiwa na upande wako. 2012, Your Excellency, nashukuru uliniruhusu nikakaribisha nikaja delegation ya Wakuria kuja kukuona nikiwa kama chairman of professional, Kuria Professions Forum. Nafikiri ndio maana hata mara ya kwanza mlikutana na Mheshimiwa Denita Gati. Baada hapo, Your Excellency, Mwita Nyangi nilipiga kona kidogo 2013, nikaingia katika chama cha TNA nikiwa na ndugu zangu hapa Mheshimiwa Kanini na wengine. Hii ikawa ni shida kwako. 2017, Your Excellency, nikasimama kama coordinator wa Jubilee. Na nafikiri ile shida ilikuwa hapo unajua, but nataka niseme leo hii, Your Excellency, niko na wewe. Niko na wewe, na kwa njia zozote zile tuzazidi kuwa pamoja. Isipokuwa, Your Excellency, niko na maombi mawili, kwa sababu hawa watu nawajua, na wasiasa watu wa Kuria naijua, siasa Migori County naijua. I only have two requests, Your Excellency. Tarehe 9 mwezi wa pili, najua tutakuwa na Wakenya wale watakuwa wameacha kazi, wamejiuzuru. Your Excellency, na kuomba tutafutie nafasi 2, 3, 4, 5 upatie watu wa Kuria, wale mawaziri watakuwa wametoka, wale ambassadors watakuwa wametoka, kwa sababu kipindi kinasimama kuomba kura ya ubunge wa Kuria West. Wana marafiki zangu kama Boko ambaye ameongea, tafadhali uchukue ende na yeye ndio nije nipate nafasi mzuri hapa ya kuwa katika jumla. Asante sana, Your Excellency. Tutazidi kuwa pamoja, kwa sababu sasa mpaka sasa mimi ndio coordinator wa Jubilee upande wa Migori County, and I can assure Your Excellency, this time round Kuria tumesema tutakupatia kura, na sio moja, sio mbili, we'll give you all the votes. But I want also to put a caveat. Na hii ni kwa watu wetu wa Migori County, Your Excellency. Ile shida ambayo imekuwa Migori County wakati wa kura tulikuwa tukichapwa, daraja inafungwa. Tafadhali saa hizi daraja na barabara zote zifunguke, kwa sababu tutatembea barabara moja. Watu wa Migori County, ukija hapa tunasema ukiwa Kuria, nikiwa kama kiongozi, kuja tafadhali omba kura yako kwa amani na heshima, jinsi Mheshimiwa Raila anavyofanya. Iwo kwamba ni mwigo mzuri. Kwa hivyo, Your Excellency, nikimalizia, tafadhali, wakati ukirudi, na kwa sababu najua unaongea na mkubwa yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mwambie watu wa Kuria uende mnongenezee, atupe tu nafasi kupitia kwako. Mimi kazi yangu itakuwa ni rahisi nikiwa kama coordinator na pia nikiwa kama mjumbe wa Kuria West. Mungu atubariki, asante sana.